Skyleader 600 RG kwa maana ya kwamba retractable gear. Hii ni ile version ambayo inarudisha tairi ndani. Kwa jina lingine inajulikana kama jilaba. Skyleader 600 ni ndege ya kwanza iliyotengenezwa nchini Tanzania. Kwanza turudi nyuma. Point of collection. Sio ndege iliyotengenezwa Tanzania. Ni ndege ambayo imekuwa assembled Tanzania na kampuni ya Airplanes Africa Limited. Ni kampuni ambayo iko mkoani Morogoro. Operations zake ziko based hapo. Inatumia designs za CZECH Republic. Ni ndege ambayo origin yake imetokea CZECH Republic. Wana versions tofauti za ndege hii ambayo kuna Skyleader 500 na nyingine, lakini ambayo wameitambulisha hapa Tanzania kwamba made in Tanzania ni hii Skyleader 600 ambayo wameitambulisha katika Expo ya Manufacturers Tanzania International ya 2023. Ndege hii ni ya watu wawili kama unavyoona. Inabeba rubani na abiria wake. Na ina tairi 3 chini. Inaweza kufikia spidi ya mpaka kilomita 265 kwa saa. Ina uzito wake ikiwa iko empty kabisa, haina kitu, ni kilograms 350. Lakini ukishaweka mafuta imekuwa na vitu vingine inaweza kafikia mpaka kilogram 650 mpaka 700. Hiyo ndo Skyleader 600 ambayo imetengenezwa hapa Tanzania. Na ina engine ambayo ina basic horsepowers 80, lakini ile engine ambayo iko turbocharged inafikia horsepower 115. Skyleader 600 ni ndege ambayo inatengenezwa hapa Tanzania na wanafanyia assembly hapa Tanzania, na wamesema kwamba katika ndege hii watakuwa wameandika made in Tanzania, ionekane kwamba imetengenezwa Tanzania, na wamechagua kufanyia base of operations Tanzania kwa sababu wameona Watanzania wana adapt haraka teknolojia, na uchumi wa Tanzania umeonyesha kwamba uko stable na uelekeo ni mzuri. Matajiri wengi wa Tanzania watahitaji kuwa na ndege hii. Uhitaji wa ndege hii kwa wafanyabiashara wa Tanzania, namaanisha matajiri wa Tanzania, kwa sababu ni matajiri ndio watakaoweza kumiliki usafiri wa aina hii. Wale ambao wanaweza kumiliki Land Cruiser za Toyota, unaweza kusafiri nayo kwa umbali wa kilomita 1600 mpaka pale ambapo itakuwa fuel tank yake inasoma empty, kwamba hautaweza tena kuendelea na safari yako.